Unión Ascenso. Unión Alca. Ay, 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 ay. El hueco en con el mío. ¡Cumbia! ¡Cumbia! ¡Sena Aztec! ¡Aztec! A San Susana. Nataka tu niseme mawili matatu. Niko tayari. Unisikiza? Haya. Jambo la kwanza, nataka niulize hawa jamaa wa Azimio, hesabu yao itatoka wapi? Hesabu yao inaingia kweli? Mimi kule tumetoka, Weta ametoka, ile hesabu ya Kalonzo haingii. Mlima Kenya imekataa, Bonde la Ufa imekataa. Sasa hiyo hesabu yao ya kufikiri watapata iko wapi? Nini mnaiona?